Hamjambo wasikilizaji wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Hii ni Radio Vatikani ikiwatangazia katika lugha ya Kiswahili. Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani popote pale ulipo, wakati huu ninapokutandazia mkeka wa matangazo yetu kwa habari zifuatazo. Baba Mtakatifu Leo wa 14 anawataka vijana wa kizazi kipya kusikiliza sauti ya Kristo Yesu anayewataka wamfuase ili aweze kuwajaza furaha na nguvu ya kuwa ni vyombo na mashuhuda wa huruma, upendo na upatanisho katika jamii. Mama Kanisa anahitaji kuonja furaha ya vijana wa kizazi kipya, na kwamba ni katika muktadha huu vijana wakubali kupokea mabadiliko yanayobubujika kutoka katika upendo wa Kristo Yesu ili kweli waweze kuwa ni waragabishaji na wakolezaji wa msamaha, upatanisho na amani. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatikani na Guatemala ulianza rasmi tarehe 15 Machi mwaka 1936 na Papa Pio wa 11, na mwaka 2026 uhusiano huu unatimiza miaka 90 ya ushirikiano wa masuala ya maisha ya kiroho, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Guatemala. Ni katika muktadha huu Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 4 Agosti 2026 amekuwa akifanya hija ya kitume nchini Guatemala kama sehemu ya kumbukizi ya miaka 90 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatikani na Guatemala, sanjali na kumbukizi ya miaka 400 tangu kuzaliwa kwa Mtakatifu Petro di San Jose di Bancati hapo tarehe 21 Machi mwaka 1626. Kwa niaba ya Sisa Kristin Masivo, mimi ni Padre Richard Mjigwa ni kutakia usikivu mwema wa matangazo yetu. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani, diplomasia ya Vatikani na Kanisa Katoliki katika ujumla wake kimsingi na kazia kwa namna pekee kabisa huduma makini ya maendeleo endelevu na fungamani ya binadamu, kusimama kidete kulinda, kutetea na kudumisha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mambo mengine msingi ni amani na maridhiano kati ya watu, huduma makini kwa wakimbizi na wahamiaji duniani, elimu, afya, biashara, mawasiliano, ushirikiano na mshikamano wa jumuiya ya kimataifa, pamoja na haki miliki ya kiakili. Hizi ni kanuni msingi zinazofumbatwa katika mafundisho jamii ya Kanisa yanayotoa dira na mwongozo makini kwa jumuiya ya kimataifa katika mchakato wa kukuza na kudumisha utamaduni wa amani, haki, ustawi na maendeleo endelevu ya binadamu. Hii ni sehemu muhimu sana ya utangazaji na ushuhuda wa habari njema ya wokovu miongoni mwa jumuiya ya kimataifa. Vatikani katika masuala ya diplomasia ya kimataifa inafuata kwa makini sana sheria za kimataifa, taratibu na kanuni za jumuiya ya kimataifa, sanjali na kuendelea kuwa ni sauti ya kinabii inayojikita katika kanuni, maadili, utu wema na ushirikiano unaosimamiwa na kuratibiwa na kanuni auni. Amani haiwezi kufikiwa mara moja na kwa daima, bali inadaiwa kujengwa siku kwa siku. Amani ni matokeo ya haki inayomwilishwa katika upendo, utu, heshima na haki msingi za binadamu. Amani ya kweli inakolezwa katika urafiki wa udugu wa kibinadamu, na kwamba upatanisho ni mchakato unaopania kuboresha maisha ya mbeleni na unafumbatwa katika toba, msamaha na uongofu wa ndani ili kujenga na kudumisha utamaduni wa upendo, chemchemi ya amani ya kudumu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, takwimu zinaonyesha kwamba hadi kufikia Januari mwaka 2026 Vatikani na uhusiano wa kidiplomasia na nchi 184 duniani kote. Mabalozi wakazi wanaoishi mjini Roma kwa sasa ni 89, wengine ni mabalozi wanaowakilisha nchi zao wakiwa wanatoka nje ya Roma. Kuna mashirika ya kimataifa kama vile Shirikisho la Nchi za Kiarabu pamoja na Shirika la Kuhudumia Wakimbizi la Umoja wa Mataifa. Yote haya yanafanya idadi yake ifikie 93.
Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatikani na Guatemala ulianzishwa tarehe 15 Machi mwaka 1936 na Papa Pio wa 11, na mwaka 2026 uhusiano huu unatimiza miaka 90 ya ushirikiano wa masuala ya maisha ya kiroho, ustawi, maendeleo na mafao ya watu wa Mungu nchini Guatemala. Ni katika muktadha huu Kardinali Pietro Parolin, katibu mkuu wa Vatikani, kuanzia tarehe mosi hadi tarehe 4 Agosti 2026 amekuwa akifanya hija ya kitume nchini Guatemala kama sehemu ya kumbukizi ya miaka 90 ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya Vatikani na Guatemala, sanjari na kumbukizi ya miaka 400 tangu kuzaliwa kwa Mtakatifu Petro di San Jose di Benco hapo tarehe 21 Machi mwaka 1626 huko nchini Guatemala, na kufariki dunia tarehe 25 mwezi Aprili mwaka 1667 nchini Guatemala akiwa na umri wa miaka 41. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili tarehe 30 Julai kunako mwaka 2002 akamtangaza kuwa ni mtakatifu wa kwanza kutoka nchini Guatemala. Msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin Dominika tarehe 2 Agosti 2026 ameongoza ibada ya misa takatifu kwa ajili ya kumbukizi hii, na katika mahubiri yake amesema kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anayeweza kuganga njaa na kiu ya ndani kabisa ya maisha ya mwanadamu inayokita mizizi yake katika hamu ya kupata upendo, matumaini na maisha ya uzima wa milele. Shauku ya kutangaza na kushuhudia habari njema ya wokovu humwongoza mwamini kujenga jamii inayosimikwa katika haki, udugu na mshikamano wa kibinadamu, huku akivunjilia mbali dharau, hali ya kutojali wala kuguswa na mahangaiko ya jirani zake, dhuluma, ukosefu wa usawa, ufisadi na rushwa, mambo yanayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Ibada hii imehudhuriwa na umati mkubwa wa watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali za Guatemala. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin ametumia fursa hii kuwasilisha salamu na matashi mema kutoka kwa Baba Mtakatifu Leo wa 14 kwa watu wa Mungu nchini Guatemala. Amesema Mwenyezi Mungu kamwe hajawahi kuwaacha waja wake katika shida na mahangaiko yao, na kwamba kanisa lina wajibu wa kujikita katika uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili, kwa kuwakirimia watu wa Mungu mkate wa uzima, changamoto na mwaliko kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuguswa na mahitaji msingi ya jirani zao, na hivyo kuwa tayari kusikiliza na kujibu kilio chao cha ndani. Binadamu anapokabiliana na changamoto mamboleo kama vile ujinga, magonjwa, umaskini, baa la njaa, upweke hasi, vita, ukosefu wa haki na amani, pamoja na mateso, mambo ambayo kimsingi yanapata chimbuko lake kutokana na ufisadi, uchoyo na ubinafsi, hata katika kidogo ambacho waamini wamebarikiwa kuwa nacho, yaani muda, karama, ukarimu na hata udhaifu wao, Kristo Yesu watawazidishia kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya wengi. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin akizungumza na wanadiplomasia na wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa wanaoziwakilisha nchi zao, amekazia umuhimu wa diplomasia majadiliano badala ya diplomasia inayotilia mkazo nguvu za silaha. Hii ni pamoja na kuhakikisha kwamba utu, heshima na haki msingi za binadamu zinalindwa na kuheshimiwa. Uhuru wa kidini na uhuru wa dhamiri ni msingi wa haki nyingine zote za binadamu. Yote haya yasaidie kujenga na kudumisha jamii inayosimikwa katika haki, udogo na mshikamano wa kibinadamu, ili kuondokana na utandawazi wa kutoguswa na mahangaiko ya jirani. Uchu wa mali na madaraka pamoja na rushwa ni mambo yanayosigina utu, heshima na haki msingi za binadamu. Kardinali Parolin ameonya kuhusu kuibuka kwa haki mpya za binadamu zinazokwenda kinyume cha utu wa binadamu. Diplomasia ya Vatikani inachota mali na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu, mafundisho jamii ya kanisa pamoja na mapokeo, ili kulinda na kudumisha
utu, heshima, haki msingi za binadamu, haki, amani, ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu. Kardinali Parolin ameonya kuhusu kuibuka kwa haki mpya za binadamu zinazokwenda kinyume cha utu wa binadamu. Diplomasia ya Vatikani inachotamana na utajiri wake kutoka katika maandiko matakatifu, mafundisho jamii ya kanisa pamoja na mapokeo, ili kulinda na kudumisha utu, heshima, haki msingi za binadamu, amani, ustawi na maendeleo fungamani ya binadamu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, Kardinali Pietro Parolin anakaza kusema kanisa litaendelea kushirikiana na kushikamana na serikali ya Guatemala katika sekta ya elimu, afya, ustawi na maendeleo ya watu wa Mungu ili kuhakikisha kwamba jamii inasimama kidete kulinda na kutangaza Injili ya uhai dhidi ya utamaduni wa kifo, uhuru na elimu makini kwa vijana wa kizazi kipya, bila kusahau utunzaji bora wa mazingira, nyumba ya wote. Kardinali Pietro Parolin wakati wa hija yake ya kitume nchini Guatemala amepata fursa ya kutembelea kituo cha Mama Teresa wa Kalkuta cha kutunzia wazee. Ametembelea madhabahu ya Mtakatifu Petro di San Jose di Benco na hatimaye amekutana na kuzungumza na maaskofu, mapadri na watawa kutoka nchini Guatemala na baadaye kuadhimisha ibada ya misa takatifu katika madhabahu ya kuabudia Ekaristi Takatifu. Bebeaneni mizigo yenu ninyi kwa ninyi, katika shida na raha, kaeni kwa pamoja, panguzaneni machozi na kupeana moyo. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, hivi karibuni maelfu ya wahamiaji walivuka mpaka kutoka nchini Moroko na kuingia katika eneo la Hispania la Ceuta, na takwimu zinaonyesha kwamba kati ya watu 1,500 hadi 3,000 walifaulu kuingia siku hizo, hasa kwa kuogelea kuzunguka kizuizi cha mpaka. Idadi hii inajumuisha watu zaidi waliokuwa wameingia siku chache zilizopita na takribani jumla ya watu 1,500 hadi watu 2,000 katika siku 10 zilizopita. Serikali ya Ceuta ikatangaza dharura ya kibinadamu na kijamii ikisema vituo vya mapokezi vimejaa hadi kufurika. Katika patashika nguo kuchanika, wahamiaji zaidi ya 18 walifariki dunia. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu Leo wa 14 wakati wa sala Malaika wa Bwana Dominika wa tarehe 2 Agosti 2026 kwenye uwanja wa kanisa kuu la Mtakatifu Petro mjini Vatikani amesema kwamba anafuatilia kwa wasiwasi mkubwa hali ya kutisha huko Ceuta na kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu mwingi wa huruma na mapendo na kwa maombezi ya Bikira Maria mama yetu wa Afrika asaidie kupatikana kwa suluhisho la amani, utulivu, ili haki ipatikane na kutawala. Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema kuendelea kusali kwa ajili ya kuombea amani ili vita ikome sehemu mbalimbali za dunia na suluhisho la kidiplomasia lipatikane kwa migogoro hii. Baba Mtakatifu Leo wa 14 ametumia fursa hii kuwakumbuka na kuwaombea waathirika wote wa chuki na uhasama na vita, na hasa dhaifu na watu wasiokuwa na ulinzi. Hawa ni watoto, wazee na wagonjwa. Kristo Yesu apende kuwafariji wote wanaoteseka na kuibariki kazi ya wale wanaotoa misaada na faraja kwa waathirika. Shikamaneni katika kila jambo, Ukristo wenu udhihirike kwa matendo yenu. Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, msamaha wa Asisi huadhimishwa na Mama Kanisa kila mwaka ifikapo tarehe 2 Agosti, ikiwa ni siku maalumu ya kupata rehema kamili iliyoombwa na Mtakatifu Francisco wa Asisi kwa ajili ya kanisa la Pontiunsula nchini Italia kutoka kwa Papa Honorio watatu kunako mwaka 1216. Mafundisho ya imani na ibada ya rehema katika Kanisa Katoliki yameunganika kabisa na matunda ya sakramenti ya upatanisho. Kanisa linafundisha kwamba rehema kamili ni msamaha mbele ya Mwenyezi Mungu, adhabu za muda kwa ajili ya dhambi,
ambazo kosa lao limekwisha futwa, msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri huupata baada ya kutimiza masharti yaliyotolewa na Mama Kanisa kwa tendo la Kanisa ambalo likiwa ni mgawaji wa ukombozi hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristo Yesu na ya watakatifu wake. Rehema imegawanyika katika sehemu kuu mbili: rehema kamili au rehema ya muda, kutokana na kwamba inaondoa au sehemu au adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi. Kila mwamini anaweza kupata rehema kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya marehemu wake kama atatimiza masharti yafuatayo: mosi, awe na nia thabiti ya kupata rehema katika kipindi kilichopangwa; pili, apokee sakramenti ya upatanisho; tatu, apokee Ekaristi Takatifu siku hiyo ya kutolewa rehema kamili; nne, asali kanuni ya imani na sala ya Baba Yetu kwa ajili ya nia za Baba Mtakatifu; mwishoni, atembelee kanisa au kituo maalumu kilichotengwa kwa ajili ya kupatiwa rehema kamili. Biashara haramu ya binadamu inaendelea kuwa moja ya ukiukwaji mkubwa zaidi wa utu wa binadamu. Kulingana na makadirio ya Shirika la Kazi Duniani na Shirika la Kimataifa la Uhamiaji, inasadiki watu milioni 50 wanaishi katika hali ya utumwa mamboleo, huko biashara haramu ya binadamu na aina zinazohusiana na unyonyaji zikizalisha faida haramu ya dola bilioni 236 kila mwaka. Ni kutokana na hali hii, katika hafla ya siku ya dunia ya kupinga biashara haramu ya binadamu, Talitha Kum iliwasilisha ripoti yake ya mwaka 2025 ambayo inaakisi dhamira inayoongezeka ya mtandao wa kimataifa unaoendelezwa na Umoja wa Kimataifa wa Mama Wakuu wa Watawa UISG kupambana na jambo hili linaloendelea kubadilika. Katika mwaka mzima wa 2025, Talitha Kum ilifikia watu milioni 100.21, ongezeko la asilimia 29.6 zaidi ya mwaka uliopita, kupitia shughuli za kuzuia, usaidizi kwa manusura, upatikanaji wa haki, utetezi na ushirikiano wa kimataifa. Nyuma ya kila namba kuna mtu, familia na jamii, ripoti ilisema. Takwimu hizi zinawakilisha maisha yaliyofikiwa, jamii zilizohamishwa na matumaini ya kurejeshwa. Mtandao huo kwa sasa unafanya kazi kupitia mitandao 68 ya kitaifa katika nchi 113 na unahusisha watawa na washirika 6387 pamoja na mashirika ya kitawa ya wanawake 882 na mashirika ya kitawa 100 ya wanaume, ishara ya ushiriki mpana wa kanisa katika mapambano dhidi ya biashara haramu ya binadamu. Kinga inaendelea kuwa eneo kuu la uingiliaji kati, huku watu zaidi ya 900,000 wakifikiwa mwaka 2025, wakiwemo wanawake na wasichana zaidi ya 303,000 na watoto 262,000 kutokana na kampeni katika shule, parokia, vituo vya afya, vyombo vya habari vya kidijitali na mitandao ya kijamii. Wakati huo huo, manusura 27,329 walipokea ulinzi na usaidizi kupitia makazi, usaidizi wa kimatibabu na kisaikolojia, ushauri na saha wa kisheria na programu za mafunzo na uinjilishaji upya. Ripoti pia inaakisi ongezeko kubwa kukuza upatikanaji wa haki ambazo zilifikia watu 7,141, ongezeko la asilimia 72.4 ikilinganishwa na mwaka 2024. Takwimu kutoka ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu inathibitisha kiwango cha kimataifa cha tukio hili. Wanawake na wasichana wanaendelea kuwakilisha idadi kubwa ya waathiriwa waliotambuliwa, huku asilimia 60 ya wanawake vijana wakinyanyaswa kingono. Miongoni mwa watoto waliotambuliwa, asilimia 45 ni waathiriwa wa kazi za kulazimishwa na karibu nusu wanahusika katika aina zingine za unyonyaji kama vile kuombaomba au uhalifu wa kulazimishwa. Katika maeneo mengine ya dunia, kazi za kulazimishwa ambazo sasa zinachangia asilimia 42 ya visa vilivyotambuliwa zimezidi hata unyonyaji wa kingono kama lengo kuu la biashara haramu ya binadamu. Mageuzo ya jambo hili yanahusiana kwa karibu na maendeleo ya teknolojia za kidijitali. Kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya dawa za kulevya na uhalifu UNODC, mashirika ya uhalifu yanatumia mitandao ya kijamii
majukwaa ya mtandaoni na ofa za uongo za kazi ili kuajiri waathiriwa ambao kisha wanalazimika kushiriki katika ulaghai wa kiteknolojia wa hali ya juu. Haya ni mabadiliko ambayo Sister Abby Avellino, mratibu wa kimataifa wa Talitha Kum, anaona kila siku. Usafirishaji haramu wa binadamu unaongezeka kwa njia ngumu zaidi, alisema katika mahojiano na vyombo vya habari vya Vatican. Waathiriwa wengi tunaokutana nao wananaswa kupitia majukwaa ya kidijitali. Waathiriwa wanaeleza kusababishwa na ahadi za ajira zinazopatikana mtandaoni. Mara tu wanapofika mahali wanapokwenda, wanagundua kuwa hakuna kazi inayopatikana. Hati zao zinachukuliwa na uwezekano wowote wa kutoroka unazuiwa. Huu ndio mwelekeo wa sasa. Majukwaa ya kidijitali yanatumiwa na mashirika ya uhalifu kuvutia vijana ambao wanatafuta mustakabali bora wa kazi nzuri yenye hadhi. Ili kukabiliana na aina mpya za unyonyaji, Talitha Kum inawekeza katika mafunzo ya vijana kupitia programu ya mabalozi wa vijana, ikihamasisha kampeni za uhamasishaji kwenye mitandao ya kijamii, redio na televisheni. Lakini kiini cha mwitiko kinabaki kuwaunga mkono manusura, sio tu kuhusu kuwaokoa watu, alisisitiza Sister Abby. Lazima tuwape manusura nafasi ya kuelezea mahitaji yao, kuunda fursa na kuhakikisha usaidizi unaoendelea na endelevu kweli. Mbinu hii inawatambua waathiriwa kama wahusika wakuu wa safari yao ya kuzaliwa upya na sehemu muhimu ya suluhisho. Kwa mratibu wa kimataifa wa mtandao huo, kupambana na biashara haramu ya binadamu pia kunahitaji mabadiliko ya kimuundo. Watu huhama kwa sababu ya umaskini, huhama kwa sababu ya ukosefu wa usawa, wanahama kwa sababu ya migogoro. Hii ndiyo sababu lazima tukapambane ili kujenga ulimwengu usio na biashara haramu ya binadamu. Vita, migogoro ya hali ya tabia nchi, kutokuwa na utulivu wa kisiasa na uhamiaji wa kulazimishwa vinaendelea kuongeza udhaifu wa mamilioni ya watu na kuwafanya kuwa mawindo rahisi kwa mitandao ya uhalifu, kama inavyothibitishwa na uchambuzi wa shirika maalum la Umoja wa Mataifa. Kwa sababu hiyo, Sister Abby Avellino alihitimisha, elimu inabaki kuwa mojawapo ya zana bora zaidi. Hata watoto kuanzia umri mdogo sana lazima wajifunze jinsi biashara haramu ya binadamu inavyoenea, kwa sababu ni utamaduni imara wa kuzuia, pamoja na kujitolea kwa taasisi, asisi za kiraia na jumuiya za kanisa, ndio unaoweza kuvunja mzunguko wa unyonyaji. Karibu tena ndugu msikilizaji wa Radio Vatican katika makala yetu ya kusoma vifungu vya waraka wa kwanza wa kitume wa Papa Leo wa 14, Magnificat Humanitas, yani ubinadamu wa ajabu, kuhusu kuhifadhi utu wa mwanadamu katika enzi ya teknolojia ya akili unde. Katika makala yaliyopita, Papa Leo wa 14 aliendelea kutukumbusha kwamba imani na hekima ya kale ya kanisa yanaonekana katika mafundisho hai. Na sasa Papa anatuhimiza kwamba waraka wa Papa Leo wa 13 wa Rerum Novarum unaweka hatua muhimu katika maendeleo ya mafundisho ya kijamii ya kanisa. Hati hiyo inaweka hadhi ya kazi na ya wafanyikazi katika mstari wa mbele katika tafakari yake. Inathibitisha haki ya mshahara wa haki ya mtu mwenyewe na familia yake. Inatambua kwamba watu wana thamani ya msingi inayopewa kipaumbele kuliko mtaji na faida. Inatetea mali binafsi pamoja na jukumu lake muhimu la kijamii. Inaheshimu vyama vya wafanyikazi na inapendekeza aina za ushirikiano kati ya vipengee tofauti vya jamii kama njia mbadala ya mawazo ya mapambano ya kikatiba. Papa Leo wa 14 anazidi kukazia kwamba basi haishangazi kwamba Papa Pio wa 11 alifafanua kama Magnificat Carta, yani hati kuu ya hatua za jamii za Kikristo. Katika waraka wa Rerum Novarum, hekima ya kale ya kanisa kuhusu mwanadamu na maisha katika jamii ilichukua umbo jipya lenye uwezo wa kukubaliana na enzi ya kawaida na kutoa mfumo mkuu wa kwanza wa kimfumo wa mafundisho jamii ambao ungeendelezwa zaidi katika miongo iliyofuata. Ingawa hali nyingi za kihistoria zilizoelezwa na Papa Leo wa 13 zimebadilika,
Angalau mitazamo miwili imebaki kuwa muhimu sana leo hii. Kwanza, ubora wa kazi ya binadamu kuliko mawazo yoyote yanayozingatia fedha au tija pekee, pamoja na umakini kwa watu na familia zinazoweza kuathiriwa zaidi na unyonyaji. Pili ni uhusiano usioweza kutenganishwa kati ya kutangaza Injili na kutafuta uratibu wa kijamii wa haki zaidi. Kwa hivyo, waraka wa Rerum Novarum unaendelea kutukumbusha kwamba hakuna uinjilishaji halisi ambao hauathiri pia miundo ya jamii ya wanadamu. Barua ya Papa Pio wa 11 ya Quadragesima Anno iliyochapisha mwaka 1931 katika maadhimisho ya miaka 40 ya kuchapishwa kwa waraka wa kitume wa Rerum Novarum, kilele cha mgogoro mkubwa wa kiuchumi duniani, ikiashiria hatua zaidi katika mafundisho ya kijamii ya kanisa. Badala ya kujiwekea mipaka ya kushughulikia suala la nguvu kazi, ilipanua umakini wake ili kujumuisha muundo mzima wa uratibu wa kiuchumi na kisiasa. Katika waraka wa Papa Leo wa 14 anasema kuwa unalaani mkusanyiko wa nguvu za uchumi mikononi mwa walio wachache, unakosoa ushindani usio na kikomo na mipango ya pamoja ambayo inadhoofisha uhuru na uwajibikaji wa mtu binafsi. Inathibitisha kwa nguvu haki ya wafanyikazi ya kujumuika na inarudia sharti kwamba mishahara iwe sawa na si utendaji tu, bali pia mahitaji ya wafanyikazi na familia zao. Ndugu msikilizaji wa Radio Vatican, ndani ya mfumo huu Papa Pio wa 11 aliunda kwa uratibu kanuni ya uaminifu ambayo ingekuwa moja ya msingi ya mafundisho jamii. Kulingana na kanuni hii, chochote kinachoweza kufanywa na watu binafsi, familia, mashirika ya kati na jamii ya watu mahalia hakipaswi kufanywa na mamlaka ya ngazi ya juu. Pamoja na michango hiyo katika hatua mbalimbali ya majesterio yake kutoka katika waraka wa Non Abbiamo Bisogno, yani hatuna haja ya kuwatangazia ninyi, iliyochapishwa mnamo tarehe 29 Juni 1931 na Divini Redemptoris, yani Mungu Mkombozi, ya tarehe 19 Machi 1937, ambayo Papa alikuwa akilaani makosa ya ukomunisti ambayo humvua mtu uhuru wake. Papa Pio wa 11 alikumbusha wazi jukumu la kijamii la mali binafsi na kukemea aina za utawala wa kiimla unaodhalilisha utu wa mtu, unaokandamiza maisha katika jamii, unaoinua serikali juu ya thamani yake ya haki na kubagua kulingana na rangi. Katika hilo, mitazamo mitatu ya mafundisho yake ya kijamii inabaki kuwa muhimu sana leo. Kufahamu kwamba dhuluma haihusishi tabia ya mtu binafsi tu, bali pia miundo ya kiuchumi na kitaasisi. Umuhimu wa kanuni ya kuamini ambayo inahitaji kuimarishwa kwa muundo wa vyama vya jamii, huku ikiepuka ujumuishaji zaidi wa madaraka na uhusiano kati ya hadhi ya kazi, malipo ya haki na uwezekano halisi wa familia kuishi maisha yenye heshima. Ndugu msikilizaji, naishia hapa leo kuhusu makala yetu. Hadi siku nyingine ya kuendelea kusoma vifungu vya Baba Mtakatifu Leo wa 14 wa Magnificat Humanitas. Ndani ya studio ni mimi Sister Christine Masivo, CPS. Msikilizaji wa Radio Vatican, usikose kujiunga nasi tena tunapoanza kushirikisha katekesi ya Baba Mtakatifu Leo wa 14 baada ya likizo ya kipindi cha kiangazi. Kwa niaba ya Sister Christine Masivo, mimi ni Padre Richard Kiwa nikisanzuka jua yupo kusema Sifu Yesu Kristo.